Jinsi ya kukutana na Mungu, habari njema. Kanuni ya uumbaji. Mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, lazima aishi na Mungu. Mtu wa asili aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwanzo 1:27. Mungu alimpa baraka ya ajabu ya kutawala na kuushinda ulimwengu. Mwanzo 1:28. Kama vile samaki waliumbwa waishi majini, ndege kupaa angani, na miti kukita mizizi ardhini, binadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu lazima aishi na Mungu. Shida za kimsingi za mwanadamu. Kila mtu anakumbana na shida za kiasili 3: utengano na Mungu, dhambi na mwovu Shetani. Kulikuwa na agano muhimu kati ya Mungu na mwanadamu. Usile kutoka kwa mti wa mema na mabaya. Mwanzo 2:17. Lakini mwanadamu alivunja ahadi hiyo. Namba 1. Utengano na Mungu. Baada ya kudanganywa na Shetani, mwanadamu alimuasi Mungu na akatenda dhambi. Mwanzo 3:1-6. Namba 2. Dhambi. Kila mtu amezaliwa na dhambi ya asili. Kwa hiyo roho zetu zimezaliwa zikiwa zimekufa. Warumi 3:23. Namba 3. Shetani. Mwanadamu alitengana na Mungu akawa mtumwa wa Shetani. Yohana 8:44. Hali ya asiyeamini. Hivyo basi, watu wasipokutana na Mungu huteseka kutokana na matokeo ya dhambi ya asili. Namba 1. Kifo cha kiroho. Yohana 8:44. Watu wamekufa kiroho na wanaishi kwa utumwa wa Shetani. Umekuwa wana wa Shetani. Namba 2. Kuabudu sanamu muingu. Waefeso 2:2. Hawana budi ila kutumikia dini na kuabudu sanamu. Namba 3. Shida za hisia na akili. Mathayo 11:28. Wanaugua shida za kiakili: wazimu, kusikia sauti, hasira na huzuni mkuu. Namba 4. Shida za kawaida zinazoonekana. Matendo ya Mitume 8:7-8. Wanaugua magonjwa yasiyo na tiba, ajili, uraibu, mihadarati na magonjwa yasiyo na jina. Namba 5. Shida za baada ya maisha, baada ya kufa. Waebrania 9:27. Wanakufa na kupewa hukumu ya milele jehanamu. Mwili wake hurudi mavumbini, roho yake huenda jehanamu kwa sababu walikuwa watungwa wa Shetani. Namba 6. Shida za vizazi vijavyo. Kutoka 24-5. Shida hizi zote hupitishwa kama urithi kwa watoto. Watu wengi hujaribu kupata suluhisho za shida hizi. Hujaribu kumtafuta Mungu kupitia dini, matendo mema na hata filosofia. Lakini haya yote si jibu, kwa sababu yote hayo ni hatima ya dhambi asili. Mpango wa Mungu. Warumi 5:8. Mungu aliyeupenda ulimwengu alidhihirisha upendo wake kupitia mwanawe wa pekee, Yesu Kristo. Mungu alitengeneza mpango wa kumwokoa mwanadamu. Mungu alikuja duniani kama mwanadamu, jina lake Yesu Kristo. Jina Yesu inamaanisha Mwokozi na Kristo inamaanisha ya aliyepakwa mafuta.
Yesu ndiye Kristo, Mathayo 16:16. Yesu ni Kristo. Alisuluhisha shida asili 3. Shida: utengano na Mungu. Dhambi, Shetani. Yesu Kristo ni jibu, njia, ukombozi, ushindi. Alifufuka baada ya siku 3. Namba 1. Yesu Kristo ndiye nabii wa kweli. Yohana 14:6. Kupitia kifo chake alifungua njia ili tuweze kukutana na Mungu. Njia. Namba 2. Yesu Kristo ndiye kuhani wa kweli. Warumi 8:2. Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ukombozi. Namba 3. Yesu Kristo ndiye mfalme wa kweli. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Alifufuka kutoka kwa mauti na kuharibu mamlaka ya Shetani. Ushindi. Sala ya kukubalika. Kumkubali Yesu Kristo. Ufunuo 3:20, Warumi 10:9-10. Iwapo ungependa kusuluhisha shida zako za kimsingi, unaweza kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako. Sasa hivi unaweza kumkubali Yesu Kristo kupitia kwa ombi. Baba Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Nimeishi maisha yangu jinsi nilivyotaka hadi hivi sasa. Lakini sasa naamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo aliyekufa msalabani na akafufuka ili kusamehe dhambi zangu zote. Nafungua roho yangu na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Tafadhali, njoo moyoni mwangu ili uniongoze milele. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Baraka za walioamini. Nyinyi mliokoka mmepokea baraka kuu zaidi. Namba 1. Wewe ni mwana wa Mungu. Yohana 1:12. Namba 2. Roho Mtakatifu yu nawe milele na atakufunza mambo yote. Wakorintho wa kwanza 3:16. Namba 3. Mungu anajibu maombi yako. Yohana 15:7. Namba 4. Unaweza kuvunja ngome za Shetani katika jina la Yesu. Luka 10:19. Namba 5. Unaweza kuishi kwa usaidizi wa malaika, jeshi la mbinguni ambalo Mungu atatuma kwa ajili yako. Waebrania 1:14. Namba 6. Unaweza kufurahia baraka ya mkaazi wa mbinguni. Wafilipo 3:20. Namba 7. Unaweza kueneza baraka hizi kwa kueneza habari njema ya wokovu kwa wengine. Matendo ya Mitume 1:8.